Na wakaribisha tena watazamaji wangu popote mulipo katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Bwana kwa ubali huu. Ametusaidia na ameendelea kutusaidia na kutuongoza katika mafundisho ambayo tumekuwa tukiendelea nao. Tulipokuwa tukiendelea wiki iliyopita, tulikuwa tunazungumza habari ya mashujaa wa imani, na tulikuwa tumeanza kuzungumza kuhusu matendo ambao hawa mashujaa wa imani ambao wamenakiliwa katika kitabu cha Waebrania 11 walitimiza. Kwa nini walihesabiwa ya kwamba wao ni wenye haki, ama kwa nini waliitwa mashujaa? Kuna yale matendo ambao walitenda na ikawashuhudia kuwa wao ni wenye haki, na ikawashuhudia kwamba wao ni mashujaa. Na sasa tumekuwa tukiendelea na hilo somo ili tuweze na sisi katika agano jipya tuone ni kwa namna gani tunaweza kuhesabiwa kama wao, kwa sababu tuliona wakati wa mwingine hawakukamilishwa, bado wanatutazama, bado wanatugojea ili sisi nazi tuweze kumaliza, tukaweza kuvikwa pamoja na hao ama kukamilishwa pamoja na hao. Hivyo ndivyo tulisoma katika Waebrania 11 mstari wake wa mwisho wa 40. Kwa hivyo tunataka kuendelea, na wakati huo mwingine tulikuwa tunazungumza kuhusu yale matendo katika Waebrania 11:32-40. Tulikuwa tunajaribu kuangalia yale waliweza kuaccomplish ama kutimiza matendo ya hawa ili wakaitwa mashujaa. Na tukaona wakati huo mwingine kuhusu ya kwamba waliweza kutiisha falme. Na tukaona maandiko pale ambayo ilitusaidia kuona jinsi walivyoweza kutiisha falme. Walipigana na maadui wao wote, na kutoka hapo wakawatiisha na wakamiliki ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Vivyo hivyo kwetu sisi katika agano jipya, ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna ahadi nyingi za Mungu, lakini kuna wafalme, kuna maadui ambao wanapinga na wanatuzuia tusije tukatimiza zile ama tukafikia zile ahadi. Na kama wao walivyofanya, wao wenyewe walipigana vita ambao ni vita ambao ni natural, vita ya nje. Lakini sisi ni vita vya kiroho. Na kwa hivyo kama tutakuwa mashujaa, tutakuwa mashujaa kwa sababu ya kuelewa jinsi ya kupigana vita vya kiroho na kuwa hodari kama wao, ili tukaweza kushinda vita vyetu. Tulikuwa tumeanza kuona mfano wa pili kuhusu baba wetu wa imani ambaye ni Abraham. Na tulikuwa tumesoma wakati wa mwingine kitabu cha Kutoka, I mean Genesis, Mwanzo. Tulikuwa tumesoma Mwanzo 15:6. Nataka turudie pale. Nakumbuka tunazungumza habari imani ishindao. Tunazungumza habari ya imani inayoshinda, tukiongozwa na maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-6. Wote ambao wamezaliwa na Mungu, kile ambacho kimezaliwa na Mungu kimeshinda ulimwengu, na huu ndio ushindi unaoshinda ulimwengu, hiyo imani yao. Na ndipoza tunazungumza habari ya imani, sababu imani ndio itatushindania na ndio itakaye tupa ushindi. Kwa hivyo mstari wa 6 katika kitabu cha Mwanzo 15 tunaambiwa kwamba Abraham akamwamini Bwana na akamhesabia jambo hili kuwa haki. Alipomwamini Mungu, Mungu alimwahidia nini ama alimhesabia nini? Alimhesabia kuwa mwenye haki. Na hii inatuleta pia katika kanuni ya agano jipya, na tutakuja kuona tutakapokuwa tukiendelea, ya kwamba hata nasi tutakapomwamini Mungu kwa njia ya imani na tupokee ule wokovu ambao Mungu wetu ametuahidia bure, tutakapoamini kwa imani katika moyo yetu, hata nasi kama Abraham tunahesabiwa kuwa wenye haki. Na ndio neno la Mungu linasema sisi wale tunaoamini tumehesabiwa pamoja na Abraham, ama tumebarikiwa pamoja na huyu baba wetu ambaye ni Abraham. Nataka tuangalie maandiko machache pale katika Warumi. Katika Warumi 4 inazungumza kuhusu Abraham, na katika Warumi 4 tunaposoma mstari wake wa 3 inarudia andiko hilo hilo, inasema ya kwamba maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hivyo mashujaa hawa wote ambao walitangulia walihesabiwa kuwa ni wenye haki kwa sababu ya imani yao. Kwa sababu ya imani yao walipoamini Mungu, kitu cha kwanza walifanywa ni kwamba walihesabiwa haki. Kwa hivyo hili ndilo tendo la pili, kuhesabiwa haki kwa sababu ya imani. Tunapoenda pia katika Wagalatia 3 inatuelezea vivyo hivyo. Wagalatia 3
na mstari wake wa sita, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Nataka sasa tuende tena katika andiko lingine ili tuone ya kwamba bali na kuwa mwenye haki aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya hiyo imani. Katika Yakobo 2 mstari wake wa 23 tunasoma hivi: maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Naye aliitwa rafiki wa Mungu. Kwa hivyo utakuja kuona kwamba huyu mwenye haki, kwa sababu ya imani yake, anapofanyika mwenye haki, atakapoendelea katika hiyo imani, kwa sababu imani inatusaidia kusimama katika neno la Mungu na kuamini kila neno ambalo Mungu anasema, sasa tunainuliwa na tunawekwa katika kategori nyingine, tunakuwa rafiki wa Mungu. Na ni jambo la muhimu sana kuelewa ya kwamba tunatakiwa kuwa marafiki za Mungu ili tukaweza kumpendeza yeye, kwa sababu neno la Mungu katika Waebrania 11 ambao tumekuwa tukizungumzia sana na mstari wake wa 6 imetueleza vizuri sana ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 na mstari wake wa 6 inatueleza ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuamini ya kwamba Mungu yuko, unaamini kwa moyo. Na ni wakati unapoamini kwa moyo, unahesabiwa kwamba wewe ni mwenye haki. Unamfurahisha Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumfurahisha Mungu. Kwa hivyo tunaona hivyo ndivyo Abraham ambaye ni baba wetu wa imani alituwekea msingi wa imani. Tunapozungumza habari ya imani, hatuwezi kuzungumza habari ya imani pasipo kumtaja baba wetu wa imani ambaye ni Abrahamu. Na kwa sababu tutakuja kuzungumzia habari ya Abraham na yale ambao Abraham alifanya akahesabiwa kuwa mwenye haki, na sababu huyu ndiye tunayetakiwa kumuiga. Ni vizuri tujua kwamba sasa katika wokovu wetu, sisi wale ambao tunamwamini Bwana Yesu, neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Warumi 10 ya kwamba ulipomwamini na ukaamini kwa moyo, hata wewe uliweza kuhesabiwa ya kwamba wewe ni mwenye haki. Warumi 10 mstari wake wa 9 inasema hivi: kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tunazungumza habari hiyo ya mtu kufanyika mwenye haki. Mtu hataweza kufanyika mwenye haki kwa njia nyingine yoyote, sio kwa matendo, ni kwa kuamini. Kuna watu ambao wanajaribu kufanyika wenye haki ama kudhihirisha kwamba kwa nje wao ni wenye haki kwa matendo. Wanafanya kazi nyingi ndio waweze kuprove ya kwamba wao ni wenye haki, lakini kule ndani ya mioyo yao hawaamini. Wokovu wetu ulipatikana kwa sababu tuliamini Mungu, na tulipomwamini Mungu basi tukahesabiwa kwamba sisi ni wenye haki. Tukaamini kwa moyo na tukahesabiwa kwamba sisi ni wenye haki. Na ni kwa sababu hiyo basi, sisi wale ambao tumeamini, neno la Mungu linasema kwamba sasa sisi tumeitwa uzao wa Abraham. Na kwa sababu sisi ni uzao wa Abraham, neno la Mungu linasema kwamba tumebarikiwa pamoja na yeye Abraham. Hebu kwanza tuangalie hiyo, alafu sasa tuzungumze habari ya Abraham kidogo katika Wagalatia 3 hiyo ambayo tunasoma. Tukisoma mstari wake wa 9 inasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Barudia tena: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Imani ya Abraham, sababu aliamini Mungu,
alibarikiwa na Mungu akamtimizia ahadi zote ambazo alikuwa amefanya na yeye kwa sababu ya imani yake. Abraham alikuwa ni mtu wa imani. Sisi nasi kwa imani yetu, kwa sababu sasa tumeokoka, tunaambiwa kwamba sisi nasi tutabarikiwa pamoja na Abraham kwa sababu ya imani yetu, sisi tulioamini. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, tunabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Kwa hivyo watu wanazungumza sana habari ya baraka. Mungu ameahidi baraka. Lakini ni vizuri kutambua kwamba kama jinsi ambavyo Abraham alibarikiwa kwa sababu ya imani yake, vivyo hivyo nasi baraka zote za Mungu, ahadi zote za Mungu ambazo ametuahidia sisi kama watoto wa Mungu hazitaweza kupatikana kwa njia nyingine yoyote ila ni kwa imani. Kwa hivyo ni lazima tumpendeze Mungu pia kwa imani yetu. Na imani ni ya muhimu kwa sababu tunasema hiyo ndiyo inaoshinda. Tutashinda majaribu, tutashinda vita, tutashinda matatizo na changamoto zote kwa sababu ya imani yetu. Nataka sasa kwa dakika chache zijazo tuweze kuzungumzia habari ya Abraham, huyu baba wetu wa imani, ili tunapozungumza habari ya imani yetu sisi pia tuweze kujilinganisha pamoja naye. Nataka kuzungumza kwa haraka kuhusu mambo matano ambayo yameandikwa pale kuhusu yale ambayo Abraham aliweza kufanyika ama kuweza kutenda ndio sasa awe baba wa imani. Kwa hivyo nataka kuwarudisha tena nyuma kidogo katika kitabu cha Waebrania 11. Nilisema tutakuwa tukizungumza sana na kutajataja sana kitabu cha Waebrania 11. Katika Waebrania 11 nataka tusome kuanzia 8 hadi 12. Waebrania 11 8 hadi 12, alafu tutasoma Rumi 4 mistari michache ili tujaribu kuona yale yote Abrahamu alifanya ndio akahesabiwa kuwa ni mwenye haki. Mstari wa 8 unasema hivi: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapo papata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo warithi pamoja naye na ahadi ile ile. 10. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. 12. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za binguni, wingi wao na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hapa tunaambiwa habari ya maisha ya Abraham na mke wake Sara, jinsi ambavyo waliweza kuamini Mungu na kupitia kwa imani yao kile ambacho waliweza kutenda. Katika Warumi 4 maandiko haya mawili yatatusaidia kusummarize kwa kifupi kuhusu maisha ya Abraham ambayo inaitwa maisha ya imani. Kwa hivyo Warumi 4 tukisoma 16 hadi 22 inasema hivi: kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote. 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kama kwamba yamekuweko, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusitasita kwa kutokuamini,
bali alitiwa nguvu kwa imani, alimtukuza Mungu, huko akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. 22, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Huyu ni Abraham. Tunaambiwa yale ambayo Abraham alifanya kwa imani, ili akahesabiwa kuwa baba wa mataifa, akahesabiwa kuwa mwenye haki, na sasa yeye ndiye tunayemuiga. Kwa haraka sana, nataka tuweze kuangalia mambo matano ambayo yanatokana na maandiko hayo ambayo tumesoma kumuhusu baba wetu ambaye ni Abraham. Number one, he heard the word of God. Alisikia neno la Bwana, ama alisikia sauti ya Mungu. Wakati Mungu alipomuita, alimuita akamwambia Abraham, Abraham. Kwa hivyo he was attentive, akasikia neno la Mungu. Na aliposikiza neno la Mungu, vile Mungu alivyomueleza kupitia kwa neno lake, alitenda hivyo hivyo. Kwa hivyo imani ni nini? Tunapojifunza na huo mstari wa kwanza, ama na hilo tendo la kwanza la Abraham, alisikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno. Neno la Mungu linatuambia hivyo katika Warumi 10 na mstari wake wa 17. Imani huja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno. Kwa hivyo Abraham alisikia neno la Mungu. Na aliposikia neno la Mungu na akashika lile neno, hakuweza kuondoka katika lile neno, aliweza kuamini lile neno ambalo ni la Mungu. Hiyo ndiyo imani. Na hivyo ndivyo nasi sisi wale ambao tunaamini, ambao tunaitanishwa na Abraham, lazima tumuige yeye. Tujifunze kusikia sauti ya Bwana. Siku hizi watu wako na shughuli nyingi, hawana nafasi ya kusikiza neno la Mungu. Na kwa sababu ya kukosa muda wa kusikiza neno la Mungu, kukosa kuwa na muda wa kipekee wa kuweza kusikiza Mungu anasema nini, watu wengi hawasikii sauti ya Mungu. Na kwa sababu ya kukosa kusikia sauti ya Mungu, watu wanatenda mambo mengi ambayo ni kinyume na Mungu, kwa sababu hawakusikia yale Mungu anasema, ili wafanye yale Mungu anasema. Kwetu sisi waaminio wapendwa, tunatakiwa kujenga imani yetu juu ya neno la Mungu, kusikia Mungu anasema nini, tufanye sawa sawa na yale ambayo Mungu anasema, kama vile baba wetu wa imani Abraham alipofanya. Number two, tunazungumza habari ya summary ya maisha ya imani ya Abraham kupitia kwa haya maandiko mawili. Ya pili, he placed his hope in the future according to the word. He placed his hope. Aliweza kuweka matumaini yake ya siku zake za baadaye, future yake, ama siku zake za usoni, siku zake za baadaye, kulingana na neno la Mungu. Kama kuna kitu ambacho kinasumbua watu siku hizi, ni kuhusu siku za baadaye. Mwisho wangu utakuwa namna gani? Mungu ako na mwisho wa kila moja wetu. Na kuna yale ambayo Mungu huwa amezungumza juu ya kila moja wetu. Na ndipo tunatakiwa kuweza kusikiza sauti ya Mungu, sababu wakati Mungu anapozungumza, anazungumza kuhusu mwanzo wetu na anazungumza kuhusu mwisho wetu. Mungu ana mwanzo wetu na Mungu ana mwisho wetu. Tunapojua ya kwamba Mungu ndiye mwanzo wetu na Mungu ndiye mwisho wetu, tuna sababu ya kuweka imani yetu juu ya Mungu na neno lake. Na ni kwa sababu hiyo basi, tunaweza kufanya kama vile baba Abraham alivyofanya. Aliweza kukabidhi maisha yake ya baadaye katika neno la Bwana. Kwa hivyo hakuzunguka. Alijua kwamba future yake, siku zake za usoni, zilikuwa ni salama, kwa sababu alikuwa mikononi mwa Mungu, kwa sababu alikuwa na neno la Mungu. Kwa kila muaminio, kwa kila Mkristo, kila mtoto wa Mungu, tunatakiwa kusalimisha maisha yetu mikononi mwa Mungu, na kujua kwamba future yetu, siku zetu za usoni, ni salama, kwa sababu tuna imani kwake Mungu. Number three, tunaambiwa kwamba he refused to accept natural evidences that contradicted that word. Tarudia tena. He refused to accept natural evidences that contradicted that word. Ya kwamba Abraham alikataa kukubaliana na ushuhuda wa nje, natural evidences, yale mambo yanayoonekana. Hakutaka kuweka imani yake katika mambo ambayo yanaonekana, ama kuamini yale mambo ambayo yanaonekana, ikiwa hayakukubaliana na neno lake Mungu. Mara nyingi tunakubaliana na hali vile ilivyo, na tunaamini vile hiyo hali inasema,
tunakosa kuamini neno la Mungu linasema nini, tunakubaliana na hali. Kwa hivyo tukijifunza na baba Abraham, tunaona ya kwamba alikataa kukubaliana na hali ya nje vile ilivyo, lakini kama ilikuwa ni kinyume na neno lake Bwana. Na hivyo ndivyo nasi pia tunatakiwa kukataa, tusikubaliane na hali yoyote. Dalili zinasema nini? Mwili wako unakuambia nini? Unasikia maumivu, unasikia kama utagonjeka. Neno la Mungu linasema we walk by faith and not by sight. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Na ni kwa sababu hiyo basi ni lazima tukatae yale yanayoonekana. Ndipoza unaona maisha ya imani wakati mwingine yanaonekana kama ni ujinga. Kwa sababu wakati watu wanapoona na kukubaliana na hali zile zinaonekana, wewe ukubaliane na hali zile kwa sababu wewe ni mtu wa imani na unataka kukubaliana na vile neno la Mungu linaweza ama linavyosema. Number 4, kuhusu maisha ya Abraham. He did not waver in his commitment to that word. He did not waver. Hakusita katika hali yake ya kujitoa na kutenda vile neno la Mungu lilivyomwamini. In other words, hakusita juu ya vile neno la Mungu lilifanya, lilisema. Mungu aliposema fanya hivi, alifanya. Alipoambiwa toa mwana wako Isaac awe sadaka, hakusita. Mungu aliposema, yeye alipokea neno la Mungu na akafanya. Kwa hivyo aliondoa mashaka. Imani haiwezi kufanya kazi mahali kuko na mashaka. Na kwa hivyo wakati kunapokuwa na mashaka katika maisha yetu, hata wakati tunapomwendea Mungu kwa imani, tukiwa na mashaka, hata maombi yetu hayataweza kujibiwa. Na ndipo mara nyingi tunafanya maombi na mara nyingi tunakosa kuona kupata jibu kwa sababu tunaenda na tunakuwa na mashaka na tunayumbayumba. Kwa hivyo Abraham hakusita katika commitment yake, katika kujitoa kwake hakusita, alikuwa ni mtu wa imani. Point number 5, kwa sababu tunazungumza juu ya maisha ya Abraham, baba wetu wa imani, tunasema kwamba he rejoiced when the fulfillment of the word was realized. He rejoiced when the fulfillment of the word was realized. Alifurahi, alisherehekea wakati lile neno ambalo Mungu alikuwa amezungumza lilipotimia. Wakati neno la Mungu lilipotimia juu ya ahadi za Mungu. Kwa sababu yeye hakusita katika hali ya imani, alikuwa na imani ya kwamba lile neno ambalo Mungu alizungumza litatimia. Alipoambiwa atakuwa baba wa mataifa na hakuwa na mtoto, akiwa na miaka 100 alifurahi. Na wakati ambapo sasa aliweza kupata mtoto Isaac, aliweza kufurahia alipo sasa guza ahadi za Mungu, kwa sababu ahadi za Mungu ziliweza kudhihirika katika maisha yake. Kwa hivyo kwetu sisi wale ambao tunamwamini Mungu, tunapomuiga baba wetu Abraham ambaye ni baba wa imani, tutafurahia juu ya ahadi za Mungu. Hatutasita, tutakuwa na matazamio kwa sababu tunajua lile neno Mungu amezungumza litatimia na litakuja kufanyika. Na kwa sababu hiyo basi, itafika wakati ambapo tutafurahia kupokea ahadi zile ambazo Mungu wetu ametuahidi. Kwa hivyo tunapoenda kumalizia siku ya leo, ombi langu mtazamaji wangu popote ulipo ni ya kwamba tuimarike katika hali ya imani. Ushindi wetu. Kwa nini nazungumza mambo ya Abraham? Kwa sababu Abraham alikuwa ni wa imani, alishinda hali zote. Hali za nje ambazo zilimzungumzia kumuonyesha kwamba haiwezekani yale Mungu amesema, alishinda hali hizo zote kwa sababu yeye aliweka imani yake na matumaini yake juu ya Mungu. Kwa hivyo yeye hakushindwa, lakini alikuwa mshindi katika hali zote kwa sababu aliweka imani na matumaini yake juu ya Mungu. Na hivyo ndivyo tunavyotakikana na sisi kuweka imani yetu na matumaini yetu juu yake Mungu. Na tukifanya hivyo tutaweza kushinda. Hatutaenenda kwa sababu hali hii inasema hivi, hatutafuata mawimbi, hatutafuata hali ya nje vile inavyosema, lakini tutalifuata neno la Mungu. Na kwa sababu ya kufuata neno la Mungu, ushindi utakuwa ni wetu. Kwa hivyo tunapoenda kumalizia siku ya leo, tunaendelea na kujifunza habari ya imani. Imani ni nini na kwa nini tunahitaji imani? Kwa sababu ushindi wetu tumesema ni kwa imani. Kwa hivyo endelea ukijikumbusha, ni kwa imani. Mimi ni mshindi kwa sababu ya imani. Nataka nikuombee ninapomaliza, na niamini Mungu ya kwamba tutakapoenda pamoja, utakapopelekana pamoja nami katika somo hili, imani yako itainuka. Tumaini langu
ni imani yako iweze kuinuka. Na imani yako inapoinuka, basi utakuwa wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi, na utakuwa tayari umeshinda hali zote ambazo zinakuja katika maisha yako, na sasa utaanza kumpendeza Mungu kupitia kwa mwenendo wako na maisha yako. Hebu na tuombe pamoja. Baba wetu katika jina la Yesu, tunakushukuru tena kwa sababu umetupa nafasi nzuri ya kuweza kulipokea neno lako. Umetupa mfano mzuri wa baba wetu wa imani ambao ni Abraham, ambaye tunamuiga, ambaye ndiye kielelezo kwetu. Na tukaona mambo matano ambao aliyafanya kwa sababu ya kuweka imani yake juu yako, ewe baba. Ninaomba Mungu wetu, imani hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya baba wetu wa imani Abraham ikaweza kuumbika ndani yetu. Tutakapoendelea kulitazama neno lako na kulisikiza neno lako, imani hiyo itaumbika na tutakuwa kamilifu katika hali ya imani. Na maisha yetu itaanza kukupendeza, nazo ahadi zako baba zaanza kutimia. Utatuita marafiki zako kama vile ulivyomuita Abraham rafiki yako. Na hayo ndiyo matarajio ya Yesu, kwa sababu hata na Yesu mwenyewe alisema kwamba kuanzia sasa sitawaita nyinyi kuwa watumwa, bali nitawaita marafiki zangu. Tusaidie baba kuwa marafiki zako, tukakupendeze kwa sababu ya imani. Na tukishafanyika marafiki zako, matendo yetu yataambatana na imani yetu, na tutaweza kubadilisha ulimwengu wetu wa sasa na kuweza kuleta ulimwengu karibu na wewe na kuupatanisha na wewe, kwa sababu huo ndio mwito wetu ambao umetuitia. Kwa hivyo nimewabariki watu wako popote walipo, na nimeomba Bwana imani hiyo ikaendelea kuongezeka ndani yao, na kupitia kwa hiyo imani ikawatimizie kila haja, ikawatimizie kila mahitaji, kwa sababu baba umetuahidi utakutana na mahitaji yetu kwa kadri ya utajiri wako ndani ya Yesu Kristo. Na kushukuru na ninakubariki katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wetu awabariki. Tukutane katika YouTube. Mafundisho haya yote yanapatikana katika YouTube, na tukiyapokea yataendelea kutusaidia. God bless you. Tuendelee kukutana. Amen.